Je, makosa yako ya zamani yanarudi kukutesa? Je, ulifanya makosa mara nyingi sana hadi ukakosa tumaini la kuepuka matokeo ya matendo katika maisha? Unajua kuwa Allah anasamehe katika akhera. Lakini je, umekwama kwa yale uliofanya hapa? Adam alayhi salam alilia kwa miaka 200 baada ya kufukuzwa peponi. Yunus alayhi salam alikuwa karibu kumezwa na vimeng'enya ndani ya tumbo la nyangumi kwa muda ambapo siku moja ingeweza kuhisi kama miaka 100. Mzigo wa dhambi unaweza kuwa mgumu kubeba, na wakati dhambi inapotokea, hatima yetu inaweza kuchukua mwelekeo mbaya kwa njia nyingi tofauti. Kwa moja, tunaweza kunyimwa riziki. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, innal abda la yuhramu rizqa bidhanbin yusibu, ya kwamba hakika mtu anaweza kunyimwa riziki kwa sababu ya dhambi anayofanya, na inaweza kuwa mtindo wa maisha wa dhambi kutoka miaka iliyopita ambao hakuwahi kutubu kwa dhati, ambao sasa unaanza kukukabili. Wakati Imam Ibn Sirin rahimahullah alipojikuta katika deni, alifadhaika sana na akasema, inni la a'rifu hadha al-ghammi bidhanbin asabtuhu mundu 40 sana, ya kwamba labda wasiwasi huu ni matokeo ya dhambi niliyofanya miaka 40 iliyopita. Dhambi zinaweza hata kuathiri mahusiano yetu. Baadhi ya salaf walisema, inni la a'si llaha fa ara dhalika fi khuluqi dabati wa imraati, ya kwamba mimi humkosea Allah kisha naona matokeo ya dhambi hiyo katika mnyama wangu wa kupanda na hata kwa mke wangu. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa mambo yanaanza kutoenda sawa nyumbani, gari lako linaanza kuharibika, shida za kazi zinakuwa kwa sababu dhambi inazuia maeneo haya ya baraka. Aisha radhiallahu ta'ala anha alimwandikia Muawiya alipokuwa khalifa, innal abda idha amila bima'siyati llah adda hamidahu minan nasi dhamma, ya kwamba hakika ikiwa mtu atafanya dhambi, hata wale waliokuwa wakimsifu hapo awali wataanza kumgeuka. Na Abu Darda radhiallahu ta'ala anhu alisema, mtu awe mwangalifu asisababisha nyoyo za waumini kumlaani bila yeye hata kujua. Tal'anuhu qulubul mu'minina min haythu la yash'ur. Na aliulizwa watu hawa ni akina nani, naye akasema, mtu anayeshikilia dhambi hata zile baina yake na Allah, na Allah husababisha waumini wawe na chuki katika nyoyo zao kwake. Sasa kuna wakati ambapo dhambi zetu zinawahusisha watu wengine moja kwa moja na zinahusiana na upungufu fulani katika tabia zetu. Wakati mwingine unapozoea kujibu magumu ya maisha yako kwa njia fulani, unakwama katika mzunguko wa majibu hayo hasi. Kwa mfano, umezoea kujibu hisia za mtu mwingine kwa kimya baridi, au kushindwa kwa mtu mwingine kwako kwa hasira yako na kuchanganyikiwa. Na kisha unaposhughulika na matokeo ya matendo yako ya awali, unaweza kutambua kuwa makosa yako yalikuwa na athari kubwa zaidi kwa watu waliokuzunguka kuliko ulivyofikiria hapo awali. Na hiyo inaleta mgawanyiko, au inaweka kizuizi baina yako na wale walio karibu nawe, au inakufanya uingie kwenye dhambi zingine. Na cha kushangaza, kuna kitu chenye nguvu ambacho Ummu Darda radhiallahu ta'ala anhu anasimulia kuhusu Abu Darda radhiallahu anhu. Alisema, nakumbuka wakati mmoja alikaa usiku mzima katika kiamu lail na alikuwa akiomba dua moja tu, na hiyo ilikuwa kwa Allah apendezeshe tabia zake. Kwa hivyo alisema, nilitazama na kutazama, kisha nikangoja hadi alfajiri, na nikamuuliza, kwa nini hiyo ndiyo dua pekee uliyoiomba? Naye akasema, ewe Ummu Darda, ikiwa mtu ana tabia njema, wanawaathiri watu wengi kwa njia za kupendeza, kwa namna ambayo wangeomba dua kwa ajili ya mtu huyo na angeingia janna kama matokeo. Lakini ikiwa mtu ana tabia mbaya, angeumiza watu wengi bila hata kujua, hadi wao wangeomba dua dhidi yake na hatimaye kumpeleka motoni.
Lakini dhambi hata inapowahusisha wengine pia ni jaribio lingine tu, na kuna njia ya ukombozi hapa na katika akhira. Na hata ukiwa umeanguka mbali kiasi gani, tauba ndiyo mlango wa karibu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ambapo muumini anaweza kuingia. Na Ibnul Qayyim rahimahullahu anaeleza kuwa hali ya tauba kama uzoefu haifananishwi na hali nyingine yoyote ya kiroho. Kwa nini? Anasema kasratun khassa tahsulu lilkalbi, ya kwamba kuna aina maalum ya kuvunjika inayotokea katika moyo wa mwenye dhambi tu, ya kuvunjika huko kutokani na kitu chengine chochote, si kwa maumivu ya njaa au mafunzo makali ya kiroho, wala hata upendo wa Allah peke yake. Kufanya dhambi na kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala tena huleta kitu cha pekee katika moyo wako, na Allah anajieleza katika kujibu kitendo cha kutubu kwa njia ambayo hajielezi kwa kitendo kingine chochote cha ibada. Lallahu ashaddu farhan bitaubati ahadikum min ahadikum bidhalatihi idha wajadaha, yeye anafurahi zaidi na toba ya mtumishi wake anapomgeukia yeye, kuliko mmoja wenu angefurahi kupata ngamia wake aliyopotea pamoja na mali zake zote juu yake. Ibnul Qayyim rahimahullahu alisema kuwa shetani alifurahi wakati Adam alayhi salam alipofukuzwa kutoka janna, bila kujua kuwa mpiga mbizi huenda chini ya bahari ili kurudi juu tena na lulu na vitu vyake vya thamani. Baada ya Yunus alayhi salam kuzama chini kabisa ya bahari katika tumbo la nyangumi, Allah alisema fajtabahu rabbuhu faja'alahu minas salihin, lakini Mola wake mlezi alimteua na akamfanya miongoni mwa watu wema. Maana yake daraja lake lilikuwa juu zaidi kuliko kabla ya jaribu. Na ingawa matokeo ya dhambi zetu ni sehemu ya lazima ya tiba, hatuhitaji kuhisi tumenaswa nayo. Adam alayhi salam anaingia janna katika daraja la juu zaidi kuliko hapo awali, na anaishi na sisi sote kama watoto wake. Yunus alayhi salam anarudi kwa watu wake waliomkataa hapo awali, na anashangaa kuwakuta wakimshangilia kurejea kwake, tayari kumkubali hatimaye. Kukubalika kwa waumini ni ishara ya kukubalika kwa Allah. Idha wakaa minka dhanb fala yakun sababan liyasika min husuli listikamati maa rabbik fakad yakunu dhalika akhira dhanbin qudira alaik. Unapofanya dhambi, usiruhusu ikufanya ukate tamaa ya kupata haki na Mola wako, kwa maana hiyo inaweza kuwa dhambi ya mwisho ambayo Allah alikupangia uifanye. Kama vile ulivyoumiza mtu ambaye aliomba dua dhidi yako, usisahau kuwa ulikuwa na watu waliokuombea dua, na wao huenda walikuwa wakikuombea haswa kwa Allah akusamehe. Sehemu ya toba kwa Allah ni kukiri nyakati zote ulizomsahau, na kwa watu nyakati zote ulizowaumiza, hata bila kukusudia, na wakati mwingine kutokana na upendo wao kwako waliumizwa nawe ulipojiumiza. Lakini Allah na familia yako hufurahi unaporudi na unapoanza kuona njia ambazo dhambi zako zimewalemea wengine. Unaweza pia kuanza kutambua kuwa haikuwa tu watu waliokuwa karibu nawe waliokungoja ubadilishe maisha yako na uwe toleo bora zaidi la nafsi yako. Pia ulikuwa umma wako. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.